Mzungu mmoja aliwahi kuniambia wakati mimi nasoma, akaniambia, Gwajiba, kwenye maisha yako oa mke anayekupenda. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hivi, mtu asiyekupenda hata kama ungemnunulia kiwanja kwenye sayari ya Pluto hata kupenda. Na mimi naongea na vijana, binti zangu, kama mtu hakupendi achana naye, kwa sababu hakuna utakachofanya asiyekupenda akupende. Hata kama ukimnunulia kiwanja kwenye Jupiter, ukamwambia mpenzi, nimekununulia kiwanja kwenye sayari ya Jupiter, hata kupenda. Upendo ni natural. Unacho huna, anakupenda. Umevunjika mguu na pua ndefu, anakupenda. Una mimasikio mikubwa kama ya kwangu hii, anasema siangalii sura. We ni mfupi kama mche wa sabuni, hakuna tatizo. We ni mrefu sana kama ngongote, hamna tatizo. Upendo wa kweli hauna masharti. Una mafuta, huna mafuta, na kupenda. Una kazi, huna kazi, na kupenda. Una mume, huna mume, na kupenda. Tena na kupenda wewe na wazazi wako wote. Nampenda baba yako na mama yako na familia yako, na kupenda. Upendo wa kweli hauna masharti. Halo. Mpenzi wangu, mbona ndugu wa familia yako wanazidi sana nyumbani kwetu? Ongea na mama yako jamani, wanatuelemea. Pendo hauna masharti. Na kupenda, na kupenda. Pua yako imevimba imeenda kushoto, na kupenda vile vile. Miguu yako imegeuka inakuwa na machacha, na kupenda vile vile. Uso umevimba kwa sababu ya na kupenda vile vile. Nywele za kipilipili vile vile. Macho yako vile vile. Kichwa kikubwa ndiyo hasa na kitaka chenyewe. Pua kubwa ndiyo hasa tupate hewa ya kutosha. Masikio makubwa tukusanye mawimbi ya kutosha. Milonjo ndiyo hasa. Ukiona mtu anasema nakupenda, ila hata kabla hajamalizia ondoka. Nisikize vizuri. Ukisema tu nakupenda, ila kabla hajamalizia ile, anza kuondoka. Kwa sababu upendo hauna ila. Ukimpenda mtu nampenda tu. Kwa maana Kristo alitupenda tungali bado wenye dhambi, akafa msalabani kwa ajili yetu. Hatukuwa safi, tulikuwa wenye dhambi. Huwa nawashangaa watu wanaosema kwamba namtafuta Bwana. Bwana hajapotea, ndiye anakutafuta wewe. Huwa nawashangaa sana watu watasema namtafuta Bwana. Amepotea Bwana? Wewe, Bwana ndiye alikutafuta. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopo ambayo ni wewe. Eti namtafuta Bwana. Bwana hajapotea rafiki. Sikiliza vizuri. Mwambie mwenzako leo, wa nyumbani kwangu au kanisani kwangu au kwenye ukoo wangu wanaosababisha vita, leo mwisho wao kwa jina la Yesu.